Suwa, wewe leo kuniuliza mimi nimefuata nini nyumbani kwako? Ndio nakuuliza. Nimelazimishwa kuoga maji katika kina kirefu. Baada ya kuharibu huku kote, akaona haitoshi, anaenda tena kuvuruga na familia nyingine tena. Maana kama ni vita, imeanzia hapa hapa nyumbani kwangu. Na hapa kwao, hakuwahi kuja mtu kama huyo. Yeye anajidanganya kuwa ameenda Dar es Salaam kumtafuta mke wake. Kapotea njia. Na mume wangu ndiye aliyelazimisha mimi kutembea naye. Mume wako? Ninafahamu mwanamke wako wapi alipo. Kwa hiyo uliamua kumtoa, umkamfiche ili muwe mnatumiana kama daladala za kali yako, si ndo maana yake? Kabadishi huyu, habefulugwa. Mwisho wake nauona kabisa una matokeo. Utambi, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.